Ni furaha iliyoje kwa akina mama hawa na waziri wa kilimo katika kaunti ya Bungoma, engineer Herbert Wanjala Kibunguchi, kwa ushirikiano na shirika la Sidco akizindua rasmi mbegu ya mahindi bora itakayofaidi pakubwa wakulima wa maeneo haya, hasa msimu huu wa upanzi unapowadia. Wakulima, nataka niwaambie kitu cha kwanza ni kufanya testing of their soils so that they know whether this type of maize, these varieties will do well. But I'm convinced that they will do well in this area. And we want to be convinced that they will do well in the whole of Bungoma County. Ni mkutano wa uzinduzi wa mazao bora uliondaliwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Sidco Wellington Wasike, akiwasihi wakulima kuimarisha kilimo chao na kupata mazao mengi, kwa kuwa baadhi ya wakulima huvuna kiasi cha magunia 10 kwa hekari badala ya magunia 30, 40 na kuendelea. Tumekuja hapa kwa sababu tumerealize ya kwamba wakulima wetu, not only in Bungoma but also the whole of the country, mazao yao ni kidogo, na teknolojia ambayo tunajaribu kuleta kwa wakulima ni kujaribu kuwawezesha ili wapate mazao ya juu. Kama mkulima alikuwa anapata let's say magunia 10 kwa eka moja, tunajaribu kuleta teknolojia ambayo itawasaidia kupata magunia 30 hadi 40 hadi 50, na hiyo tunafukuza njaa na pia wakulima watapata hata kuuza ingine ili wajiwezeshe kwa mambo ya school fees na kila wakati. Mambo ya extension, mambo ya kuonyesha wakulima wetu teknoloji mpya mpya ambazo zinakuja, na hapo mbele mtatuona kule nyanjani tukijaribu kuzungumza na wakulima, tukizungumza na stakeholders wote, watu ya fertilizer, wizara, ili watu waweze kupata teknolojia sana sana ya mahindi na mboga pia ambazo ni nzuri. Tuna mikakati mwaka ujao ya kupeana mbolea, although tumesema sometimes lazima tufanye subsidize so that wakulima wengi wa benefit. Tukifanya free fertilizer, we have found out that wana abuse hiyo ni miradi. So I think we are going back to subsidized fertilizer so that we get more people wenye wata benefit kwa hiyo program. Also cut out this idea ya kupata mbolea na na seeds na kuuza immediately. Hata hivyo, wakulima wamesifia shirika hilo la Sidco kwa uzinduzi wa mbegu hiyo, wakiapa kufuata taratibu ili kupata mazao bora. Nimejiunga na kampani ya Sidco Company. Sasa huu mwaka ni mwaka wa tano, na katika usalisaji wa mbegu yao imekuwa mzuri sana. Kama nilivyosema hapa awali, mwaka jana nilifuna makunia 37 ya tembo 73 kwa ekari moja, na mwaka huu huenda nikafuna zaidi ya hapo, manake ninapoangalia crop ya mwaka huu nikilinganisha na ya mwaka jana, mwaka huu huenda nikafuna zaidi ya makunia 45. Kwa hivyo nataka kushukuru kampani ya Sidco Company na idara ya ukulima jinsi wameandaa hii field day hapa kwangu. Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.